Kwa wafuatiliaji wa tamthilia ya Kama yake Wema Sepetu pamoja na mastaa wengine, naamini kwamba kuna muda waliachwa njiani. Lakini habari njema ni kwamba kampuni ya Wema Sepetu pamoja na kampuni ya BJB Films wakawa wameingia makubaliano. Na kwa sasa tamthilia hii inaonekana kupitia application ya BJB Films ambayo unaweza ukaipakua kupitia App Store pamoja na Google Play. Season 1, season 2 zote zinapatikana kule. Nenda ukatazame. Na kuonjesha muendelezo wa tamthilia hii, huku nikikupa habari njema kwamba Jumamosi hii ya tarehe 27 mwezi huu wa 7, basi usikose kuanza kuangalia msimu wa 3 wa tamthilia hii ya Kama. Kwa hiyo ni habari njema sana kwako wewe ambaye pengine umekwisha tazama mpaka mwisho. Hondo mpya unaanza Jumamosi. Kwa cha msingi, pakua application ya BJB Films sasa. Hiki hapa ni kionjo tu cha muendelezo wa tamthilia hii ya Kama. Siku nyingine, naomba ujaribu kuheshimu chumba cha mwanaume ambaye sio wa kwako. Kwa hiyo na mimi msaada wangu wa kukufanyia wote ni bure, sio hivyo? Nahitaji kwenda kujisaidia. Nisaidie tu, naomba tafuta. Naitwa Shu. Ni rafiki yake na Misa. Kiza, niache simu yako. Niache simu yangu mchezo. Na nakwambia hivi, kama mmenipania niondoke nitaondoka moja kwa moja. Hiyo sauni. Hapa ni ndalikizo kidogo tu. Tell me the truth. Tell me. Okay, okay. Okay, I'm pregnant. Yes. Yes, sir. Will you marry my brother? Yes, Mama, you know how much I love your brother, yes! I can never ever. Yes, baby, yes! Find another lover. Who will understand me like you, baby? Mimi sina mimba. What? Yani hapa mimi niache kuwaza mapenzi yangu, ndoa yangu, nikae na kufikiria wewe na hicho kikazi chako. Nina red book mkononi. Okay. Kichona. Hongera sana. Sio kupiga kelele tu. Nitakupiga na kukuvuruga kama paka mwizi mshenzi, mbwa wewe, fisadi kiwembe. Na labda nikujuze tu kwamba hakuna mtu anayeweza mimi kunifurahisha zaidi ya Desire. Jaribu kuwa na Desire hata kwa bahati mbaya, alafu uone kitakachomtokea. Red book iko wapi? Ndio nini? Aha. Unajifanya ujui, eh? Pakua app ya BJB Films uenjoy tamthilia ya Karma na muendelezo wake kwa muda wako popote ulipo. BJB Films ndio app ya kijanja.